Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya picha kuenea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha naibu wa rais Rigathi Gachagua vile ambavyo aliweza kutumia ndege ya kawaida, ndege ya abiria, ndege ya KQ kwenye ile safari yake kutoka hapa jijini Nairobi hadi kule Mombasa, na pia alionekana akijibebea bag mwenyewe, hakuna hata walinzi ambao walikuwa karibu na yeye. Ni jambo ambalo limeweza kuzungumziwa kwa undani siku ya leo kwenye bunge la kitaifa, ambapo wabunge wamesema ya kwamba Rigathi Gachagua anaaibisha nchi ya Kenya kwa yale mambo ambayo anafanya na mambo ambayo anasema. Na kama amechoka na kazi, atoke, kiongozi mwingine achaguliwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi tukishuhudia ule utofauti uliopo kati yake na William Samoei Ruto. Na wabunge wameendelea kusapoti ya kwamba kama Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi, ajiondoe, na wako tayari kusaidia executive kumuondoa Rigathi Gachagua kwa sababu hawataendelea kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua anaendelea kuaibisha nchi ya Kenya. Kwanza kabisa, ni kwa nini mtu wa kiwango kama chake, mtu wa hadhi yake, ambaye ni mtu public figure ambaye anaangaliwa na watu wengi, anapanda ndege kwa kujibebea mzigo? Kitu cha pili, kwa nini anapanda ndege ya kawaida? Serikali iko na pesa na imetenga ndege ambazo zinastahili kutumiwa na mtu wa cheo chake, deputy president, ndege ambazo ni private jet ama ndege ambayo sio abiria. Kwa hivyo hawa wabunge wamekasirika sana siku ya leo pale bungeni, na wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na conduct ya Rigathi Gachagua na yale maneno ambayo amekuwa akizungumza kwenye mikutano, ile nia yake ya kutaka kujitenga na Mlima Kenya, jambo ambalo wamesema hawatokubali kwa sababu Rigathi Gachagua ni kama ako na nia ya kugawanya wa Kenya. Na wametuma ujumbe kwa kiongozi wa walio wengi bungeni, kama wanaona Rigathi Gachagua ama deputy president haezi akasikilizana na president, basi wao wako tayari waamweze kumtoa ama wasaidie executive imuondoe Rigathi Gachagua na watafute kiongozi mwingine ambaye ataleta haibu kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, hebu sikiza vile ambavyo kulikuwa na debate moto siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo wabunge wa Azimio, wabunge wa Kenya Kwanza wote wameungana na kuzungumza kitu kimoja, wakaelewana ya kwamba iwapo Rigathi Gachagua hatobadilika, wako tayari kumuondoa kwa njia yoyote ile. Hawataendelea kuaibika kwa sababu serikali ni moja, hakuna serikali ya upinzani na serikali ya walio kwenye serikali. Serikali ni moja. Kwa hivyo wako tayari kusupport Rigathi Gachagua aweze kutolewa iwapo hatobadilisha ile mienendo yake na tabia zake ambazo zimeanza kukithiri mipaka. Kwa nini anajibebea bag, mtazamaji wangu? Kwa nini anapanda ndege ya abiria? Kwa nini anaenda bila security? Hebu usikiza maoni ya baadhi ya wabunge kwenye bunge la kitaifa siku ya leo. What he did say is that if we go by that formula that he was proposing, then he should also propose that a certain section of people or a region should then not pay taxes. They should also not contribute to the national cake in terms of paying of taxes. That is exactly what the governor of Nyeri meant. And that is extremely selfish, being extremely selfish. But more important, Honorable Speaker, to what Honorable Kelo has raised. Yesterday was a bit embarrassing. This House passed last year's budget, 2023-2024. And they allocated funds to every arm of government. The executive got their vote. And in particular, the presidency got a budget to help them run their affairs. Every member of this House and even members of public know very well that each office is well equipped with a team of people, with a team that helps people that move around, the executive, members of the executive to move around, like His Excellency the Deputy President. It was a shame, Honorable Speaker, to see His Excellency the Deputy President moving around carrying a bag, in as much as one wants to pull some PR stunts, and I say this, Honorable Speaker, with tremendous respect. We should question, it is about time we question the members of staff that work with His Excellency the Deputy President. Where were they when he was carrying the bag?
Where were they when they were taking pictures and some of them, of course, standing behind him as he pulled the bag, which looked in the current, in the present instance, because I don't belong to Kenya Kwanza. But let me say this, Honorable Speaker, the Kenya Kwanza government has got a duty now to govern. But you also owe Kenyans a duty to give them a functioning government, a functional government. And therefore, anything that can create dysfunction in government must be sorted out as quickly as possible. Honorable Speaker, you know, when a hyena wants to eat its children, it starts saying that they smell like a goat. Honorable Speaker, I don't know who is the hyena here, who is the goat here. But the Honorable Speaker, something is definitely not working. Honorable Speaker, from where we sit as Azimio members, we see a situation where the marriage is not working. And if the marriage is not working, the logical thing to do is to separate. So marry another wife. The wife and the husband are not compatible or are no longer compatible. Yes. So the most logical thing to do is to divorce, but start by separating. So if you want to help, if you want us to help you in the process of separation and divorce, then we are willing to do so. We shall offer our free services. Thank you. Very well, Mr. Speaker. The Constitution says a lead a state officer must bring honor, dignity, and respect to the office he's holding. Mr. Speaker, you cannot demean the office you are holding and you expect to attract dignity and respect. Mr. Speaker, let's call a spade. If you want to politic, that is fine. If you want to go and talk in a church, in a public burial place, that is fine. But not to the extent of demeaning the office of the Deputy President. Even the office of Member of Parliament cannot be demeaned, Mr. Speaker. When some of our colleagues misbehave, we take offense. When some of our colleagues here go to burials and behave in a manner that is unbecoming, a manner that a Member of Parliament should not behave, we take offense. We say, no. We talk to them, don't behave that way. As a whip, I guide them in my office. You can't behave like this. I don't know whether the executive has a whip. The whip of the executive now must come in. I don't know whether it is the majority leader who is the whip of the executive. But a majority leader, if somebody is not interested in any job, there are Kenyans who are interested in that job. But why don't you do something? We are here to execute it. There are many Kenyans who can perform. Men and women. And many Kenyans, men and women, of high standard and caliber. To tell the country that he had transport and weather challenges, Honorable Speaker, on the pulpit in church, again, I would not be able to be in a position to tell why the person serving in the office of a deputy president would choose to tell what is not true while standing at a pulpit in a church, Honorable Speaker. And since, Honorable Speaker, you have guided, we are not here to discuss the conduct of any person. I do not want to dwell into that. But to assure the country that both the President, the Deputy President, the Office of the Prime Cabinet Secretary, from what the Minister for Defense has informed me, may in writing ask for use of military aircraft. And Honorable Speaker, the Defense Cabinet Secretary did inform me that for the last 1 year, the aircraft that were being used by the Deputy President, the Prime Cabinet. Na mtazamaji, kama venye umeweza kusikia baadhi ya viongozi wa Azimio na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza, wote wako against Rigathi Gachagua. Wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua kama ameshindwa na kazi, ajiondoe. Na pia wametuma ujumbe kwa Rais William Samoei Ruto akimwambia ya kwamba kama wanaona hawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua, basi amuondoe Rigathi Gachagua na achukue kiongozi mwingine ambaye ako tayari kufanya kazi na yeye bila kumpinga ama bila kuwa na maoni tofauti ndani ya serikali moja. Hawa wabunge wamesimama kwa pamoja, yani for the first time hawa wabunge wa Azimio na wa Kenya Kwanza wameungana kusupport kiongozi atolewe kama hatobadilika, yani wote wana support Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwa sababu anaaibisha inchi ya Kenya. Na pia kiongozi wa walio wengi, mheshimiwa Kimani Chungwa, ameweza kuzungumzia vile ambavyo
Rigathi Gachagua aliweza kufika late kule Nakuru, ilhali walitoka Nairobi the same time. Wanashangaa ni kwa nini Rigathi Gachagua ameanza kubehave kwa njia ambazo sio za kufurahisha, njia ambazo ni za kumwembarrass William Samoei Ruto ama kumtia William Samoei Ruto aibu. Wamesema ya kwamba hawatoendelea kutolerate hizi tabia za Rigathi Gachagua ama pia ile matamshi ambayo amekuwa akizungumza kuhusiana na mambo ya Mlima Kenya, akisema kwamba ana support one man one vote one shilling. Hiyo ni jambo ambalo hawa bunge wameungana hapa siku leo na kulipinga. Hebu mtazamaji wangu, acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo hawa bunge wameungana sasa kumpinga Rigathi Gachagua. Je, ni kweli watafaulu kumuimpeach ama kumuondoa ama itashindikana? Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha kama ndio mara kwa kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.